Ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani. Basi na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ni wega ni tondu wa mahinda mau mahitukite. Ni vyema kwa sababu ya muda huo ambao umepita, tondu no tuonete Ngai, kwa sababu tumemuona Bwana. Turacokia ngatho muthenya umuthi. Tunashukuru Mungu siku ya leo ni tondu wa Ngai gutwitikiria kwa sababu ya Mungu kuendelea akitujalia nigetha tuigue wendo wake, ili tusikie upendo wake. Muthenya wa umuthi na siku ya leo ndumiriri ya ndeigua Ngai ahete, ile ujumbe ambao Bwana amenipa, no twage guthoma maandiko manene, tunaweza kosa kusoma maandiko mengi, tondu horo ni ukoretwo ukigwetagwo ni ndungata, kwa sababu hili neno limenenwa sana na watumishi, ona ni no ukoretwo ukiugweta, na hata mimi nimekuwa nikiitaja, no ndeigua Ngai atindikite muno muthi kwaria horo ringi, lakini nasikia Bwana akinihisi kunena hili neno siku ya leo, na gitumi iguru riake, kwa sababu kuna sababu. Mwana ni arokumio. Amen. Umuthi uyu siku ya leo ndenda kwaria uhoro wa uhoti wa Ngai, nataka kuongea juu ya uwepo wa Bwana, no kwaria uhoro wa mathina maria tugeraga thiini wamo, na tutaongea juu hata ya zile shida tunazopitia. No topic ya muthenya wa umuthi, lakini topic ya siku ya leo tukwaria uhoro wa uhoti wa Ngai, tutaongea juu ya nguvu za Bwana, tondu kanitha tutithungihota gwika, kwa sababu kanisa hakuna lolote tunaweza fanya uhoti wa Ngai utari hamwe na ithuĩ, bila nguvu za Mwenyezi Mungu kuwa pale. Riu nigetha tuhote kunyitana hamwe na uhoti ucio wa Ngai ri, na ndipozo tuweze kushikana hapo na Mungu, ni tuguthoma maandiko, basi tutasoma maandiko, na ni ngwenda Roho Mutheru atuteithie mundu rita riake, na ningetaka Roho Mtakatifu atuwezeshe na tusikie nigetha tuwe wendo wa Ngai muthenya wa umuthi ni uriku, ili tusikie upendo wa Bwana siku ya leo ni gani. Wenda tuhingure thiini wa ibuku ria Korintho wa keri, na tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, na wainuka no wanjie na hau iguru we mwene, na ukitaka ukienda nyumbani unaweza kuanzia pale mwanzo, no kwenda tuingire thiini wa Korintho wa keri 12, lakini tutaongea juu ya Korintho wa pili 12, twambiririe mwari wa mugwanja, na tutaanzia aya ya 7 tuthie nginya mwari wa 10, na tutasoma mpaka aya ya 10. no wainuka no uthome na hau iguru we mwene, lakini ukienda unaweza kuanzia aya ya kwanza. Ndakwira horo ti mugeni nawe, kwa sababu nimekwambia hili silo neno geni na wewe, no Ngai ena gitumi gia uhoro uyu, lakini Mungu ako na kusudi siku ya leo. Tukuria pastor tuthomere, na basi tutasoma katika kitabu cha Korintho wa pili 12 aya ya 7 mpaka ya 10. In the book of 2 Corinthians chapter 12 beginning from verse 7 up to verse 10. Na maandiko mekuga atiriri, na riri tondu wa uria maundu macio ndaguũrĩrio marĩ manene ũũ, nĩguo ndikae gwĩtũũgĩria nĩ ũndũ wamo gũkĩra kwagĩrĩra, ndareheirwo ũndũ ũhana ta mũrigo mũnene ũthecete mwĩrĩ wakwa, ũikarage ũrĩ mũreki wa Saitani aũtungũrage, nĩgetha ndikae gwĩtũũgĩria gũkĩra kwagĩrĩra. Nao ha ũhoro wa ũndũ ũcio nĩndathaithire Mwathani mahinda matatũ atĩ aũnjehererie. Nake ũrĩa anjĩrire nĩ atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũkũiganĩte, nĩgũkorwo ũhoti wakwa ũiganagĩra harĩa harĩ na ũhinyanu. Tondũ ũcio rĩ, ndirĩ hingo itarĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njagĩte hinya nĩ ũndũ wamo, ngenete mũno, nĩgetha ũhoti wa Kristo ũikarage naniĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, rĩrĩa kwaga hinya, na rĩrĩa ngũrurũkwo, na rĩrĩa nyamarĩkĩte, na rĩrĩa ngunyanĩirwo, ona rĩrĩa ngũtuĩrwo nĩ ũndũ wa Kristo, nĩrĩo njiguaga o wega, tondũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa hinyarĩte nĩyo ngoragwo ndĩ na ũhoti. Mwathani arokumio. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndio muthenya wa umuthi tukwaria uhoro wa hinya wa Ngai. Basi nasema siku ya leo tutaongea juu ya uwepo wa nguvu za Bwana. Na nikio kanitha ũrabatara kũrutwo, na ndiposa kanisa linastahili kufundishwa, nigetha maundu maria andu a Ngai matamenyete ri, ili yale mambo ambao watu wa Mungu hawajajua, kanitha wa Ngai yote kumenya, kanisa la Bwana liweze kujua. Ndio aratwarithia aratwira atiri, kwa sababu Roho Mtakatifu alitunenea hapa akatuambia Ngai ni atanyite
ya kwamba sasa Bwana anatazamia asokeria kanitha hinya waguo ili arudishie kanisa lake nguvu zake, nigetha rikuria kiugo giturite kionekete ta gitari na batari, na ili kule neno limedharauliwa Ngai ni arenda kuruta wira na kanitha. Basi Mungu anataka kufanya kazi na kanisa nigetha uhotani wake uthie na mbere ukionekana, ili uwezo na ushindi wake uendelee ukionekana. Na nikio no nginya kanitha urutwo, na ndiposa kanisa sasa lazima lifundishwe nigetha maundu maria matarakurikana wega ri, ili yale ambao hayatambuliki vizuri kanitha wambe utaukwo, kanisa kwanza lijue, nigetha Ngai ahote kuonania hinya na uhoti wake, ili Bwana aweze kuonyesha nguvu zake. Nikio ndo igatokwa hiyo hinya wa Ngai, na ndiposa nimesema tutaongea juu ya nguvu tondu kanitha ndio ndio hota gwika, kwa sababu kanisa hakuna lolote linaweza fanya hinya na uhoti wa Ngai utari hamwe na kanitha bila nguvu na uwezo wa Mungu. No nigetha hinya wa Ngai no hotani wake wonekane, lakini ili uwezo na nguvu za Bwana zionekane, akihuthira kanitha ri, akitumia kanisa, hendo ria kanitha rahariri, basi kuna vile kanisa linaandaliwa nigetha hinya ucio wa Ngai ri, ili ile nguvu ya Bwana one haguikara, ione pahali pa kutulia. Nithomerwo maandiko na tumesomewa maandiko, ndio ndakwira wainuka uthio wathie na hau imwe, na ndiposa nimekwambia uende uanze kuanzia tondu uhoro ucio andu aingi ni makiuwi, kwa sababu ile neno watu wengi wanalijua. na ndungata ya Ngai Paulo, na ni mtumishi wa Bwana Paulo, maita maria atwaritwo iguru ria gatatu, wakati alipopelekwa katika mbingu ya tatu, na akionio maundu mari manene muno, na akaonyeshwa mambo malio makuu, na akigwiririo maundu atangietikiririo kwaria na kanitha, na akafunuliwa mambo ambayo hangewezwa kunena hapa no ulimwengu. hau twambiriria guthomerwo ri, Lakini pale ambayo tumesoma maandiko matwira atiriri, maandiko imesema nigetha undu ucio ndakone wi munene ri, ili Paulo asione hilo jambo kama ni kubwa sana, kana arike gwitia ni tondu wa maria agwiriirio ri, ama aanze kujivuna kwa yale aliyofunuliwa. Biblia yatwira atiriri, Maandiko imetuambia areheirwo undu wahanaga muigua, ya kwamba akaletewa kitu kiliokuwa kama mimba, nigetha wikari ukimugia na ukimuthumburaga, ili ile mimba ikae ikimtesa. Mwathani arokumio. Amen. Na areheirwo undu ucio wahanaga muigua ri, Na wakati alipoletewa ile jambo kama nigetha mimba, wikari ukimunyihagia, ili ile jambo limfanye anyenyekee. maandiko matwira atiriri, Na maandiko ikatuambia Paulo yari ndungata ya Ngai, ya kwamba Paulo alikuwa mtumishi wa Bwana, na waigua ni amba kugwiririo maundu manene ni Ngai, na kwanza akafunuliwa mambo makuu, na immediately agwiririo maundu mau manene, na wakati alipofunuliwa yale makuu, akireherwo undu ucio hana ta muigua thiini basi wake, akaletewa ile jambo kama mimba, nigetha aikarage enyihitie thiini wa uhoro uria one, ili akaye akinyenyekea katika ile neno aliyoonyeshwa. maandiko matwira atiriri, Na maandiko imetuambia kwamba Paulo ni athaithire Ngai, Paulo alimsihi Bwana, undu ucio wa muigua ni wa muthumburaga na ukamugia, kwa sababu ile teso la ile mimba ilikuwa inamsumbua. nikio kwenda kanitha muthenya wa umuthi, Na ndiposa nataka kanisa siku ya Roho leo, Mutheru aguteithie, Roho Mtakatifu akusaidie, okwe maundu tuthiaga mbere-ini ya Ngai kumuthaitha, kwa sababu kuna mambo tunaenda mbele ya Bwana na ugakora kusihi, maundu mangi Ngai niaraga kumahingia, na unakuta Bwana anakataa kutimiza yale mambo. maandiko moiga atiriri, Lakini maandiko imesema ati niahoire gatatu, basi akaomba mara tatu, na warikira thiini wa roho-ri, na ukiingia ndani katika roho, Paulo ti kuuga oigire maitho-ini ma Ngai, Paulo sio kutoka alitoka usoni mwa ati Bwana, Ngai njehererie undu uyu, na sio kusema tu Bwana niondolee hili na jambo, akiuga keri njehererie undu uyu, na hakusema ya pili niondolee hili na jambo, akiuga gatatu njehererie undu uyu. na akasema mara ya tatu. Uria Paulo ekire ri, Ile Paulo alipofanya ni kwihariria eharagiriria guthie mbere ya Ngai, ni kujiandaa, alikuwa anajiandaa kwenda mbele za o Bwana, ta uria nawe wigua wina murigo urakugia, kama vile hata naye usikia uko na mzigo no kamura thikũ ciaku ũgathiĩ mbere-inĩ ya Ngai, na unatafuta siku zako za kwenda mbele ya no Bwana, ũrĩa pastor egũtwĩra gogoka ta gũkũ kanitha-inĩ, kama vile pastor alituambia unaweza kuja kuomba huku kanisani, nĩgetha ũthaithie Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa ũrakũgia. ili ukamuombe Mungu na kumsihi kwa ajili ya ile Noguo nĩguo inakusumbua. Paulo eharĩrĩirie rĩa mbere, Na hivyo ndivyo Paulo alijiandaa ya na kwanza, ngĩgĩa ihinda rĩega rĩa gũthaitha Ngai. na akawa na muda mzuri wa kumsihi Bwana. Ririkana Paulo arĩ ndungata, Na ukumbuke alikuwa mtumishi wa na nĩ Mungu, kũguũrĩria guũrĩirio maũndũ manene, na ni kufunuliwa, alifunuliwa mambo no makuu, agĩkĩrwo mũigua thĩinĩ wake, na akawekwa mimba ndani yake, agĩthaitha Ngai, na akamuomba Bwana, na thutha wa kũmũthaitha mũno-rĩ, na badala ya kumuomba Bwana sana, ndaigana kuona anja kuma kũrĩ Ngai. basi hakupata suluhisho kwa Akĩgĩa na ihinda rĩngĩ ningĩ akĩharĩria, akawa na muda mwingine wa kujiandaa, agĩthiĩ mbere ya Ngai, akaenda mbele za Bwana, akĩmũthaitha mũno makĩria, akamsihi na kumuomba tena, nĩgetha amwehererie mũigua ili amuondolee ule uchungu wa mimba ũcio warĩ thĩinĩ wake, ule ulikuwa ndani yake. na Ngai ndaigana kũigua. Lakini Mungu
Mungu hakusikia. Ririkana Paulo no atungata kama hinda mau. Na ukumbuke Paulo alikuwa na hudumu wakati ule. Akagura kwenda mwingo sio wale thĩinĩ wake. Japokuwa alikuwa anasumbuliwa na yule mwimba. Agicoka agithie na mbere rita rĩa gatatu. Na akaendelea wakati wa tatu. Agikaira Ngai muno. Akamlilia Bwana tena. Tondũ ũndũ ũcio wa mwingo nĩ wamũthumbũraga mũno ũtungata-inĩ. Kwa sababu ile jambo la mimba lilikuwa linamsumbua sana. Na mahinda marĩa akinyire ihinda rĩa gatatu. Na wakati alipofika mara ya tatu. Hivyo ndio Ngai onire kwagĩrĩire amumĩrĩre na amwarĩrie. Wakati huo ndio Mungu aliona amtokee na amnenee. Ndio ndakwĩra atĩrĩrĩ mũno mwarĩ wa ithe witũ. Na ndipo nimekuambia ndugu na dada. Nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ. Ni vizuri kukaa ukijua. Na ndũkae kũriganĩrwo. Na usisahau. Ũraria ũhoro wa ũhoti wa Ngai. Tunaongea juu ya uwezo wa Bwana. No nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Lakini nipoza nimekwambia. Nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ. Ni vizuri ukae ukijua. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũhoyaga Ngai. Na kwamba kuna mambo mengi tunaomba mbele ya Bwana. Na ningĩ ũgakorwo he ũrĩa we ũrenda Ngai eke. Na wakati mwingine unaona kuna vile unataka Mungu afanye. No ũgakorwo ũcio ti mpango wa Ngai. Lakini unakuta hiyo sio mpango wa Bwana. Ũgakorwo maũndũ mamwe na wahoya Ngai ndaramacenjia. Na unakuta hata ukiomba yale Bwana Mungu hakujibu. Mwathani arotũririkana. Amen. Na hivyo ekaga ũguo ena gĩtũmi gĩake. Lakini alikuwa anafanya hivyo akiwa na to hivyo nĩakoragwo akũrorete wĩ mũrũ wa ithe witũ. Kwa sababu amekutazama ukiwa ndugu. Kana agagũkora wĩ mwarĩ wa ithe witũ. Anakutazama ukiwa dada. Na akona itĩna rĩrĩa ũkinyĩte rĩ. Na akaona ile sehemu ambayo umefika. Nĩekwenda gũkũhũthĩra. Anataka kukutumia. Nĩgetha eke maũndũ manene nawe. Ili akafanya makuu na wewe. Na tondũ ta mũndũ rĩ. Na kwa sababu kama mtu. Ndũngĩhota gwĩka maũndũ manene ma kũguũria hinya wa Ngai. Hawezi kufanya mambo makuu ya kufunua uwezo wa Bwana. No nginya Ngai arute wĩra ũcio hakuhĩ nawe. Ni vizuri Mungu afanye ile kazi akiwa karibu nawe. Na nĩkĩo Ngai agũcothĩrĩria rĩ. Na ndipo Mungu akakutazama. Ũkoragĩra gwĩkĩra ũndũ warehererio. Unakuta kuna jambo limekuja kwako. Na tikuĩtia mũhĩtanĩtie na Ngai. Na sio ati umemwasi Bwana. No nĩ mũbango wa Ngai. Lakini ni mpango wa Bwana. Nĩgetha kũrehereria kĩũndũ kĩu rĩ. Ili akikuletea yale mambo. Ahote kuona harĩa kũrehe hinya wake. Basi aone pahali ataidhinisha uwezo wake. Na ndipo nguvu zake na ushindi wake uonekane. Na hivyo wale Ngai arĩirie Paulo. Wakati ule alimnenea Paulo. Thutha wa ithaithana na maita matatũ. Badala ya kumsihi na kumwomba mara tatu. Ngai akĩarĩria Paulo akĩmwĩra atĩrĩ. Mungu akanenea Paulo akamwambia Mungu ndekweheria. Kwa sababu alikuwa amepanga ile mimba hataiondoa. Kwa maũndũ mangĩ matũkoraga rĩna rithe witũ. Kuna mambo mengine inatukuta katika maisha hii. Ngai nĩabangĩte maũndũ mau matikwehera harĩ. Na Mungu amepanga hayo maneno hayataondoka kwako. Na nĩkĩo ndoiga nĩ wega kanitha ũrutwo. Na ni vizuri kanisa lifundishwe. Nĩgetha ũikarage ũĩ ũguo. Ili ukae ukijua vile. Nĩgetha ũkĩgera maũndũ marĩa ũragera thĩinĩ wamo rĩ. Kwanza ukipitia yale unapitia. Ũkamenyaga mũratwarwo hamwe na Ngai. Unajua basi Mungu akawatumba bado na wewe. Ngai akĩona Paulo nĩ ũndũ wa ũrĩa athaithana rĩ. Mungu akaona Paulo kwa ajili ya vile amesikia. Akĩonania kũmwarĩria. Akaona atamnenea. Akĩmwĩra Paulo nĩ ũhoete gatatũ. Akamwambia Paulo umeomba mara tatu. Nĩgetha njeherie mũrigo ũcio ndekĩrire thĩinĩ waku. Ili niondoe ule mimba niliweka ndani yako. No harĩ ũndũ ũmwe Paulo kwenda gũkũmenyithia. Lakini kuna kitu kimoja Paulo ningetaka kukujulisha. Atĩ wega wakwa rĩ. Ya kwamba wema wangu. Ũcio nĩguo kũiganĩtie. Hiyo ndio inakutosha. Atĩ tondũ ũhoti wakwa rĩ. Kwa sababu uweza wangu. Ũiganagĩra. Unatoshea. Harĩa harĩ na ũhinya. Mahali ambao kuna udhaifu. Mwathani arokumio. He maũndũ magũkoraga we ta mũndũ. Na mambo yanakukuta kama mtu. Wĩ mũbango wa Ngai. Ikiwa mpango wa Mungu. Nĩgetha gũtonyie thĩinĩ wa ũhinyaru mũna. Ili akuingize katika udhaifu fulani. No ndarabanga ũguo nĩgetha ũhatĩrĩrĩke kana ũthire. Lakini akufanyie vile ili no nĩ thutha wa gũgũcũthĩrĩria rĩ. Lakini ni baada ya kukutazama. Na kuona he maũndũ manene arenda gwĩka kũgerera harĩ we. Na unaona kuna makuu anataka kukufanyia. Na tondũ hinya wake rĩ. Na kwa sababu nguvu zake. Na ũhoti wake rĩ. Na uweza wake. Ũiganagĩra harĩa hena ũhinyaru. Unatoshea pahali panao. Ũguo no nginya ambe agũtindĩke. Kwa lazima akusukume. Na agũtonyie ũhinyaru-inĩ mũna. Kuingiza katika udhaifu fulani. Na ũhinyaru ũcio wakinya harĩ we rĩ. Na ule udhaifu fulani. Hatirĩ ũndũ ũngĩtuĩkaga. Basi hakuna jambo. No tũteng'eraga tũgathiĩ gũthaitha Ngai. Tunakimbia tunaenda kumwomba Bwana. Nĩgetha twehererie ũndũ ũcio. Ili akuondolee ile jambo. Nake Ngai nĩetĩkĩragia. Naye Mungu ukubali. Ũgathaithana ithaithana rĩa mbere. Unamsihi mara ya kwanza. No kuona ũndũ ũcio ndũrathira. Na unaona ile jambo aliona. Ũgathaithana ithaithana rĩa kerĩ. Unamuomba mara ya pili. No kuona ũndũ ũcio ndũrathira. Unaona ile jambo haliishi. Ũgathaithana ithaithana rĩa gatatũ. Unamuomba mara ya tatu. No kuona ũndũ ũcio ndũrathira. Unaona ile jambo haishi. Nĩkĩo Ngai andũma mũthenya ũmwe. Kwanza Mungu amenituma siku ya leo. Nĩgetha ndũgame ndĩ ndungata kwarĩria. Ili nikwambie kama mtumishi. Thĩinĩ wa ũndũ ũcio hoete maita mau mothe hoete. Ya kwamba yale ambayo umeomba hao mara yote.
Ngai ukoragwo kwa sababu nguvu zake zilizo ni hali na uhinya. Pale ambapo kuna udhaifu. Paulo alidukata yale strong muno tukata ile. Alikuwa mtumishi ambaye alikuwa anajulikana. Na ndio maana wale aho ile ogwo wothe. Wakati alipoomba vile. Na kaja kemushokeria ile. Na Mungu akamjibu. Paulo ni kuiganira aiganirire. Paulo alitosheka. Amumo igwadwe heririo. Kwa sababu mimba no eliwo wega wako ikarage kuiganite. Lakini akaambiwa neema yangu na ikutosha. Nigenda uhinya ucio wina gwo wa muigware. Ili udhaifu ule uko nao wa kuchomwa na Mungu hakoigirira uhoti wakwa. Basi nione pahali pa kuwekelea. Nigenda hota kweka maundu manene kugerera hari. Ili nifanye makuu kupitia kwako. Nogo Ngai atanyite na undu wa kanitha. Hivyo ndio Bwana ametarajia kanisa. Koguo mali uragera thiini wamo. Kwa hivyo yale unapitia. Bado ile vitu nake mali uragera thiini wamo. Na yale dada anapitia. Na ndio thaigite Ngai muno. Na mmemsihi sana Bwana. Ono kanehera dukata mukawe hamwe nake. Niomba sana na watumishi. Ono koimira maita maingi mahina maria kurahoywo. Na umekuja sana hata kuombewa. Ino ndomereri ya Ngai kuma hadi iguru. Sasa jumbe wa Bwana ni kusema wa Ngai niguo kuiganira. ya kwamba neema ya Bwana na Tondu Ngai ni atanyite gwika maundu manene nawe. Kwa sababu Mungu ametarajia. No hoti wa Ngai utari hamwe nawe ri. Na uwezo wa Mungu ukiwa hamsio. Ndio hota gwika. Hakuna jambo unaweza. Na Paulo akielezea kirwatiri. Paulo akanelewa kama uhoti wakwa ri. Ya kwamba uwezo uiganagira hari na uhinya. Unatoshea pahali panao. Paulo akielezea na akigwa. Paulo akanelewa na akasikia. Na tondu ndiko tuthoma maandiko maingi ri. Na kwa sababu sitaki tusome maandiko mengi. Ungithoma thini wa ibuku ria Filipi. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi 4 Amwahani 13 aya 13. Nimuramenya Paulo no watungatagira Timotheo. Unajua Paulo ndio alimlea na kumhudumia Timotheo. Na Paulo ndio wana na Timotheo. Na Timotheo alilelewa na Paulo. Na Timotheo ndio wasokire kurutwo ni ndukateo yetagwo Timotheo. Na unajua ile kazi baadaye ilifanywa na Timotheo. No maina mana matungataga na Paulo ri. Lakini wakati waliokuwa na hudumu na Timotheo. Wathoma maandiko maratwira atiri. Ukisoma maandiko inatuambia. Wakarago wega na ndukateo makathigo tungata. Ya kwamba walikuwa wanaenda kuhudumu naye. No Timotheo henge na ali na guo thiini wa. Lakini Timotheo alikuwa na shida alikuwa nayo. Timotheo nake no athaithite Ngai. Na Timotheo naye alikuwa amemwomba. Nigetha thina ucio weherio thiini wake. Ili ile shida imuondokee. No mwari wa Ngai tunu no mwari tunu kai kuriganira. Lakini ndugu na dada usisahau. Ndugu turatigwo muthenya wa umuthi. Sisi ni kufanywa tunafanywa siku ya leo. Ngai ni atanyite hinya wake ukorwo gatagati-ini. Kwa sababu Mungu ametarajia nguvu zake ziwe juu yetu. Na hinya wake no nginya uikare haria uikaraga. Naye nguvu yake lazima ikae pahali nao. Wathoma maandiko ma Paulo akiarĩria Timotheo ni. Ukisoma yale maandiko Paulo akinenea Timotheo. Aramũtarĩria wega na akamwĩra atĩrĩ. Alimwambia vizuri. Mahinda marĩa tũkumagara tũgĩthiĩ gũtungata. Na wakati tunaenda kuhudumu na wewe. Wathani arotũteithia. Amen. Ũtigage kũnyua o maĩ matheri. Usije tu ukakunywa maji tupu. Ũtigage kũnyua o maĩ matheri. Usije ukakunywa tu maji tupu. Nĩ tondũ wa ũrĩa ũgiagwo nĩ nda yaku. Kwa sababu ya vile huwa unasumbuliwa. Ona nĩ tondũ ũrĩa ũikaraga ũkĩrwaraga maita maingĩ. Na kwa vile unakaa ukiwa na magonjwa mara nyingi. No mahinda marĩa ũranyua maĩ. Lakini wakati unakunywa maji. Ũkanyuaga gatibei. Unakunywa divai kidogo. Nĩ tondũ wa ũrĩa ĩkũgiaga. Kwa sababu ya vile unasumbuliwa. Ona ũrĩa ũikaraga mahinda maingĩ ũkĩrwaraga. Na kwa vile unakaa wakati mwingi ukiwa na magonjwa. Ũyũ nĩ ndungata ya Ngai Paulo. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo. Ahoyagĩra andũ a Ngai na makahona. Ule alikuwa anaombea wengine wanapona. Ĩno nĩ ndungata ya Ngai Timotheo. Huyu ni mtumishi wa Mungu Ũrĩa Timotheo. watungatire maũndũ marĩ manene mũno. Ule alihudumu mambo ya dhamana Na no sana. ateithagia andũ a Ngai makoima mathĩna-inĩ marĩa maragera thĩinĩ Na wao. alikuwa anasaidia watu wa Mungu kutoka kwa shida zao. No Paulo akĩmwarĩria rĩ. Paulo akimnenea. Tondũ nĩ amenyete hitho Kwa rĩ. sababu alikuwa amejua siri. Aramwĩra gatiga kũnyua maĩ matheri. Anamwambia tu usikunywe maji. Ũkanyuaga nginya gatibei. Unakunywa divai kidogo. Nĩ tondũ ũrĩa ũrĩagwo nĩ nda. Kwa sababu ya vile Na unasumbuliwa. ũrĩa ũikaraga ũkĩrwaraga mahinda maingĩ. Na vile unakaa na magonjwa mengi. Paulo eraga Timotheo ũguo nĩkĩ. Paulo alimwambia Timotheo hivyo kwa No nini? Yesu ũthĩrĩirie akona atĩrĩ. Kwa sababu alitazama akaona. Timotheo nĩ akinyĩte ihinda. Na kwamba Timotheo alikuwa amefika. Nĩgetha ũhoti wa Ngai rĩ. Ili uwezo wa Mungu ũkorwo ũgĩtonyio thĩinĩ wake. uweze kuingia ndani Na yako. tondũ ũhoti wa Ngai ũrĩa twathoma maandĩko rĩ. Na kwa sababu uwezo wa Mungu kama vile Ndũrĩ tumesoma. handũ hangĩ ũngĩiganĩra. Hakuna pahali pengine inatoshea. Harĩa hena ũhinya. Ni pahali tu kuna udhaifu. Mwathani arotũteithia. Amen. Tũraria ũhoro wa ũhoti wa Ngai. Tunaongea juu ya uwezo wa Tũraria Bwana. ũhoro wa hinya wa Ngai. Na tunaongea juu ya nguvu za No Bwana. nginya Lakini ni lazima tũgĩe na matũ ma kũigua. basi tuwe na masikio ya Na kusikia. tũkaerewa wega ũrĩa kũrathiĩ. Na tuelewe vizuri. Si tũgathomerwo maandĩko. Sio kusomewa tu Na maandiko. ithuĩ tũgathomwo maandĩko. Kama sisi tunasoma Na tũkaga kũgĩa na ũtaũku maandĩko mau maratwĩra atĩa. na tunakosa kuelewa vile ile
maandiko inasema. Paulo agikirwo muigwa. Paulo akawekwa mimba. Akahaya maita matatu. Kaomba mara 3. Ngai akimwira wega wako ni guojiwa kwa Mungu akamwambia neema yangu na ikutosha. Bwana Paulo akiandikia Timotheo. Naye akaendelea Timotheo. Akamwira unyuage gatibei. Anamwambia kunywa divai kidogo. Utikage kunywa maji matheri. Na usije ukanywa maji. Kwa ikara kwa kiriagwo ni nda. Kwa sababu ya vile unasema. Na kuona maita maingi. Na kuwa na magonjwa wa. Ici ni ndungata cia Ngai. Hao walikuwa watumishi wa Mungu. Uhoro wa wandikirwo maandiko-ini. Maneno yao iliandikwa pale maandiko. Nigetha maikario me uhinyaru-ini ucio. Ili wakae wakiwa katika ule udhaifu. Ngai atanyite hinya muno hoti. Kwa sababu Mungu alitaka nguvu zake na uweza zionekane kwa hamwe na ndungata ici. Siwe pamoja na wale watumishi wa Mungu. Na njira ingiangerete. Na hakuna njia nyingine angepita. Sika kugerera njira-ini iyo. Isipokuwa kuingiza kwa udhaifu. Ari na nini tureke tukaigua maandiko ma Ngai. Walimu na wadada wacha tusikie neno. Na tukataukwo ni maandiko maguo ria maroiga. Na huwa tunatafsiri na kujua yale maandiko. Nigetha tugacera thiini wa undu ucio. Ili tunaenda katika ile neno. Tondu Ngai niatanyite gutuika maundu manene. Kwa sababu Bwana ametarajia kutufanya maandiko mau twagithomerwo matwira atiriri. Yale maandiko tumesomea tumeambiwa. Tondu he maundu matano magwetwo. Kwa sababu kuna mambo 5. Na ndungata ya Ngai niatuthomera wega muno. Na tumesomewa vizuri. Hao Paulo agikiaria kuiga atiriri. Hapa Paulo akinena akasema. Ningenaga muno. Ya kwamba nafurahi sana. Mahinda maria niraga hinya. Wakati ule niko na udhaifu. Na riria ngururukwo. Na wakati watu wananikana. Ona riria nyamarikite. Na hata wakati niko na shida. Ona riria kunyarirwo. Na hata wakati ninasumbuliwa. Ona riria guturio ni undu wa Kristo. Na hata wakati ninadhahikiwa. Maundu mothe no mandungata ya Ngai Paulo agweta. Yale ndio Paulo alinena. Na muthenya wa umuthi. Na siku ya leo. Maundu mau tutingimenda. Yale mambo hatuwezi kuitaka. Wona ukigiwa hanini no githinio ni. Ukiona ukisumbuliwa kidogo. Nakienda kuga kuhoya ni kuo. Na sisemi kuomba ni vibaya. Ndio twathomerwo maandiko-ini. Ndiposa tukisema tukisomea maandiko akaigera tuhe utauku. Tunaomba Mungu atupe utafsiri. Mwana aroku. Amen. Wahonoka uguo mwaka wa 1989. Wakati ulipookoka vile 1989. Kana kesha twathire. Nilikumbuka kesha tulipoenda. Tukule kanisa wa Rivai. Tukiwa kule kanisa la Rivai. Twahonoka. Na tulikuwa tumeokoka tu hivyo. Na no twakiguaga maandiko. Na tulikuwa tunasikia maandiko. No yeye mwana iguaga taitara utauku wewe. Lakini kuna wakati nilikuwa nasikia kama sielewi. Na ndio kana twathie kesha inene. Na nilikumbuka tukienda kesha. Kesha leo kitekuli. Ili kesha wa Korino walikuwa wamekuja pale. Amen. Na maina maria Korino ciaheirwo handu ciarie. Na wakati wa Korino walipewa pahali wanene. Korino mwe warugamire. Kuna Mkorino mmoja alisema akasema kuigua na gutauku. Tunasema kusikia na kuelewa. Tata ukawonio na pastor wa David. Na pahali nilikuwa sio na utafsiri pastor wakati yule Mkorino alisimama. Aikia kiuga atiri. Akasimama akasema. Akajova kiubira Ibrahimu. Naye Jehova akamtokea Abraham. Haleluya. Haleluya. Ibrahimu akirwa atiri. Naye Ibrahimu akaambiwa. Nikwenda wa muru waku amumwe. Nataka uchukue kijana wako pekee. Haleluya. Haleluya. Ukadutire igongona. Uende ukamtolee dhabihu. Akiaja. Wakati aliponena akanena. Kila mundu aroiga kihali. Nikashindwa huyu Mkorino anasema nini? Kiliku niki kirato haroige kuharirio. Ni nini anasema iandaliwe kama kuharirio? Marego maharirio. Nilikuwa na fikiri watu wanaambiwa waandaliwe na pastor. Na kwa sababu tulikuwa tumekaa pamoja naye. Mundu aroiga kuharirio ki. Na akaniuliza huyu mtu anasema iandaliwe nini? Hata ndio wanda ibirie. Mimi ndio nilimsaidia. Ati kuharirio aroiga kuharirio. Nikamwambia sio kusema kwa aroiga haririo. Nilikuwa nasema haleluya. Bwana ni roho. Hakuwa na hata ni wanda ibirie. Mimi ndio nilimsaidia. Bwana ni roho kumio. Ndio ndio tukathomera maandiko. Bwana anasema tunasomewa maandiko. Ndio ndio horo ndio tukateirwo muno. Na nikasema hili neno tumeisikia sana. Lakini tukae na utafsiri. Bwana ni roho kumio. Amen. Na tundu tunali horo wa hinya wa Ngai. Na kwa sababu tunaongea juu ya nguvu za Bwana. Na ndio atanyite kibogona inigikiri. Na Mungu anakusudia katika madhabahu. Na kanisa wake ni wotheri. Na kanisa lake lote. Kanisa ndio ndio gucokerio hinya wao. Kanisa inataka irudishiwe nguvu zake. Ningenda kuria kanisa uronekana utari na fatali. Ili pahali ambapo kanisa inaonekana ando majia kuona guoko kwa Ngai. Watu waanze kuona mkono wa Mungu. Ando Ngai hatiririe hinda inene. Watu wa Mungu wamesumbuliwa sana. Wanakuonekana mena morito na madhina. Na inaonekana kama ni sisi. No Ngai ndio gucokeria kanisa hinya. Lakini Mungu anataka kurejeshea nguvu kanisa. No ningenda kanisa gucokerio hinyari. Lakini ni bora kanisa lipate nguvu. Ando kama tuira atiri. Andiko imetuambia. Wewe Paulo igana bonde wega wakwa. Ya kwamba wewe Paulo
kutosheka na neema amahali heno hinyarure na mahali kunao udhaifu niho hinya wakwa uigana basi pale ndio nguvu yangu na nikio moro na mwali waje itomuthenya wa umuthi na nikwenda ndugu na dada ukiuma kigombona ine today ukiwa katika madhabahu wakorwo he maundu ukoretwo ukigera thiini wa moyo kama kuna mambo umekuwa ukipitia no korwo ni ukoretwo ugithaitha Ngai muno ri na wewe umekuwa ukimuomba Bwana na ndurona gitumi kia maundu maya makwehereri na ngoni sababu ya haya mambo ikuondokee ndirenda muthenya wa umuthi ukiinuka nataka siku ya leo ukienda nyumbani ukiraga Ngai ni ngatho uende ukimwambia Bwana ni asante Ngai ni ndona ni unyamurite kwa sababu niona Bwana umenitendea nigetha wambe undonyie uhinyaru-ini ili uniingize kwa hiyo udhaifu nigetha naguo uhoti waku utuko wa ili uwezo wako uonekane na hiyo kwa iglesia ino na kuna nyimbo mbili ndio mwana wa ile ito aini na ndiroe moja ambao dada no rugo gwetaga atiri lakini ilikuwa inasema na kekeja gikarania nake kumorito-ini na mathina ile ya kwamba Bwana akakaa naye katika oginya hali ya mwisho makiumirania nake enohota mpaka wakatokea pale mwisho akiwa na ushindi. Mwathani arotuteithia umuthi turaria uhoro wa hinya wa Ngai Siku ya leo tunanena juu ya nguvu hinya wa Ngai no nginya wonerwo haria wagirire guika kwa sababu hii nguvu za Bwana lazima ipate mahali pa kutulia. andu no magire mbeca muno Watu wamekuwa na mali nyingi nogakora andu aingi ni marathie nginya na ndege guku iguru na unakuta hata watu wanatembea hata na mandege na na kana mundu agenda guka gutucerera kanitha-ini uyu witu lakini kama saa hii mtu akitaka kututembelea na iwewe kwenda guka na helicopter kuma kunene nasikia anataka kuja na helikopta hapo guka na helicopter nginya haha anaenda kuja na helikopta mpaka no ni muria mundu ucio agika ri lakini yule mtu vile anafanya eguthiururuka haho na akiona kanitha atazunguka tu hata akiona kanisa no tondu ndege ndiri na handu ingiumba haha lakini kwa sababu helikopta hakuna pahali pa eguthiururuka no kumba ndangiumba hawezi kutua hapa tondu ndege ĩyo ĩ harĩa ĩkoragwo ĩharĩrĩirio kwa sababu ile ndege kuna pahali imeandaliwa pa kutua harĩa ĩngĩhota kumba pahali inaweza kutua at the same time nao tu thĩinĩ wa kanitha-rĩ katika kanisa Ngai nĩatũmanĩte Mungu ametumana haleluya Amen. araika ake nĩatũme na malaika wake wametumwa nĩgetha marehere kanitha ũhoti wa Ngai ili waletee kanisa uweza na mamlaka no rĩu no araika moka-rĩ lakini nao malaika wakija wakorwo mwarĩ wa ithe itũ maũndũ mau twathoma-rĩ unakuta dada haya mambo tumesoma mahinda marĩa warika kũũrithio hinya-rĩ wakati umepata ile udhaifu no gũkayora kayo ũgĩthaithanaga unaanza kulia ukimsihi Mwathani arokumio Amen. tondũ twageta gwetha maũndũ mau matano Paulo ahũthĩrire kwa sababu tumetaja yale mambo tano na nginya kũiga rĩrĩa njũrĩtwo nĩ hinya-rĩ na akasema hata wakati niko na udhaifu ona hĩndĩ ĩrĩa ngũrurũkwo-rĩ na hata wakati watu ona ĩrĩa wamenikataa ngũthirĩkio nĩ ũndũ wa Kristo-rĩ na hata watu wakati wananikosea nĩguo njiguaga kũgĩa na hinya makĩria wakati ninasikia nikiwa na ona ngaigua gũkena mũno makĩria ninasikia kufurahi sana ndamenya atĩrĩrĩ nikijua ya ũguo nĩratonyio ũhinyaru-inĩ-rĩ kwamba vile naingia katika udhaifu noguo naguo ũhoti wa Ngai ũkuona hivyo ndio na uwezo wa Mungu unaonekana. Mwathani arotũteithia Amen. hinya na ũhoti wa Ngai-rĩ Nguvu za Bwana he harĩa ũikaraga kuna pahali unatua nĩgetha ũhote kũruta wĩra ili ile nguvu ifanye kazi. na ndamwĩra maita maingĩ Na nimemwambia mara nyingi mũthamaki egũthiĩ handũ-rĩ mfalme akienda pahali onakorwo kũrarĩ na moritũ na mathĩna manarĩ japo kulikuwa na shida nyingi arĩrio hanini erwo kĩrĩa kĩgiaga itũũra rĩu nĩ kĩĩ akinenewa tu kidogo ile inasumbua ile tondũ nĩ mũnene na nĩ mũthamaki na ena ũhoti-rĩ sababu yeye ni mfalme na ana uwezo no gwathana athanaga anawacha kama ameamuru akoiga na andũ araigua maranjĩra gũkũ gũtikoragwo maĩ anasema nasikia watu wa jiji hili wakisema hakuna na maji rĩrĩa mũtongoria wa maĩ-rĩ nawe mkubwa wa maji mesiesi wa maĩ ndakwĩra wewe atĩrĩrĩ minister wa maji kuma kiumia gĩkĩ kĩngĩ-rĩ kutoka wiki ingine ijayo nĩgũkwenjwo maĩ na andũ amanjie kũnyua maĩ chipwa maji na tondũ watu mũthamaki ena authority ya kwaria kwa sababu mfalme yako na nguvu na na ũrĩa oiga nĩguo gwĩkagwo na vile anasema ndio kuna no fanya kona gũkĩrwo kwa Jumatatũ-rĩ na unaona siku hii ũkona makari nĩ moka makwenja maĩ unakuta gari na zimekuwa ũgakora itũũra rĩtarĩ na maĩ nĩrĩagĩa na maĩ unakuta jiji lililokuwa na maji liko na maji ũcio nĩguo mũbango ũrĩa Ngai abangĩte hiyo ndio mpango ile Bwana amepanga kũrehe ũhoti wake harĩ kanitha lete uwezo wake katika kanisa nĩgetha kanitha waria-rĩ ili kanisa likinena ũhoti wa Ngai ũkoneka nayo nguvu za Bwana zinaonekana. Mwathani arotũririkana Amen. Paulo agĩkĩmenya thiri Paulo akajua siri na thiri ĩyo akĩmĩtonyia nginya he Timotheo na ile siri akaingiza kwa Timotheo nĩwe Paulo arĩ na hinya no tu wa kũigĩrĩra Timotheo moko na ahone na mtume Paulo alikuwa na uwezo na nguvu ya kumwekeleka Timotheo mikono amuombee na apone. wambe Paulo we mwene nĩehoire twerwo gatatũ na mũigua ndwoimire thĩinĩ wake Hata yeye mwenyewe alijiombea mara tatu na tikona nĩ Ngai wamwarĩirie-rĩ na ipokuwa ni Mungu alimunenea angĩathirio na mbere na basi kũhoya angeendelea tu na maombi na nĩkĩo ndatũmwo nĩ Ngai kũrĩ na ndiposa nimetupwa kwa Mungu
muthenya wa wako siku ya leo. Ringi kwa maundu hoire Ngai muno. Labda kuna mambo umeomba siku na maundu mamwe ukona matiacenjia. Na mambo unaona haibadiliki. Kuma muthenya wa umuthi. Kutoka siku ya leo. Ndio horo wa kuhoya. Sasa sio maneno. Ndio wa gucokeria Ngai ngatho. Maneno ya kumshukuru Bwana. Tonete kwagiria akwa mune gatagati-ini ka andu aingi. Mambo yameona ni vyema kuteua. Agutoirie thiini wa hinya rucio. Katika yule udhaifu. Niga uhoti wake wone hapo. Ili nguvu zake zionekane. Wana uhoti ucio wa Ngai wona hago ikara hari. Ukiona ule uwezo umepata pahali pa kutua. Mwana ni arokumio. Amen. Ego tonyite na Paulo. Basi atakupeleka mahali kama Paulo. Ego tonyite na Timotheo. Akupeleka mahali kama Timotheo. Mungu no muikara nako. Na mimba utakaa nayo. No kuma haule. Lakini kutoka pale. Ndio ni magara mugakora andu marwarite. Utaenda unakuta watu wagonjwa. Kama igera moko kahoya. Na waelekea mikono unaona. Na makahona. Na wanapona. No Mungu akabega ikarage handu ali. Na ile mimba bado iko pale. Kwa Mungu akaka kehedioni. Kwa sababu ile mimba ikiondolewa. Watu wa Ngai ndio kwa hago ikara. Nguvu za Bwana zitakosa pahali pa kukaa. Bwana ni arotulirika. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni wega tukurane na tumenye. Ni vizuri tujue na tutambue. Maundu mange Ngai yetikiragia matukorerere. Mambo mengi Mungu huruhusu itukute. Matitukoragane tondu uria tuhititi. Haikuji kwa vile tumekosea. No ni gutwenda twendete. Lakini kwa sababu anatupenda. Nako natiri. Na anaona ya kwamba mundu withe witu ni arathio na akahoera mundu. Dada anaenda na anaombea mundu. Nina wendo mwingi muno thiini wake. Na ako na upendo mwingi ndani yake. Na mundu ucio akaga kuhona. Na ile mtu anakosa. Tondu mwana withe tu ndari no hoti. Kwa sababu dada hana uwezo. Atongerona kio kiria wina kio ri. Na kwa sababu anaona ile bidii uko nayo. Akona kwagirire o arihe hoti wake utonye thiini wake. Mungu analeta uwezo wake ndani yake. Nigende ruona waimagarari. Ili hata ukiondoka. Wakora mundu murwaru wa muhoerari. Kuna mtu mmoja ukimuombea. Mundu ucio akahona. Yule mtu anapona. No nigende na uhoti wa Ngai wone hago ikarari. Lakini ndio nguvu za Bwana na uwezo uone pahali pa kutua. Ana Paulo atiri. Anaambia Paulo. Wega wako ni guko ida. Ya kwamba neema yangu na ikutosha. Hana heno hinya rure. Kwa sababu pale panao udhaifu. Ni uhoti wako wika. Hapo ndio uwezo wako upo. Nikio Ngai aratuthagathaga kanitha. Sasa Mungu anatuandaa kanisa. Na tukwendera no wathe farai. Na tutaanza na hii yetu. Tucoka tuthie na kuria nja. Basi tukienda na huko. Uhoti wa Ngai wabe ukorwo gatagati-ini gaitu. Kwanza uwezo wa Mungu uwe pamoja nasi. Nigetha nginya na kuria njari. Ili hata na kule nje. Maundu manene mathie magikikaga. Mambo makuu yaendelee kutendeka. Kugerera hari ithuĩ. Kupitia kwetu. Mwathani arokumio. Amen. Ũguo kamũigua karĩa wĩna kũrĩ. Kwa hivyo ile mimba ulio nayo. Kũhĩtio hĩtĩtie. Sio kukosea umemkosea. Ũrũmũ kũrĩa ũrurũkĩtwo rĩ. Ile umedharauliwa. Kũhĩtio hĩtĩtie. Sio kukosea. Gũkĩrĩrwo nĩ tondũ wa Kristo rĩ. Ile watu wameinuka juu yako. Kũhĩtio hĩtĩtie. Sio vile umekosea. Gũtiganĩrio kũrĩa ũtiganĩirio rĩ. Ile umewachiliwa. Kũhĩtio hĩtĩtie. Sio kukosea umekosea. Ngai ararehe ũhoti wake. Ni wakati Mungu analeta nacio rona makũigĩte itainanani rĩu. Na wale watu ambao wamekutenga saa hii. Magĩũka kũhoyakĩrĩra harĩ. Watakuja kukuomba usawishi. Mwathani arotũrire. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Maandĩko maratwĩra wega atĩrĩ. Maandiko inasema atĩ nĩ hotaga gwĩka ya kwamba naweza kufanya yote. Maũndũ mothe. Mambo yote. Na ũndũ wa Ngai ũrĩa ũhotithagia kwa ajili ya Kristo aniwezesha. Na ningependa kukumenyithia maandĩko mau wega nĩ ũndũ wa maandĩko marĩa ngũkũhete. Na ningetaka kukujulisha mahali utaenda kusoma hiyo maandiko. Maandĩko marĩa ngũkũhete harĩa kabere. Yale maandiko nilikupa pale mwanzo. Nĩ ngwenda tũkoreti wega. Nataka tusome vizuri. Nĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Filipi 4. Kwa sababu katika Filipi 4. Mũhari wa 13 rĩ. 13. Nĩho harĩtie rĩrĩ. Ndio inanena ya kwamba. Ũhoro wa nĩhotaga gwĩka. Ya kwamba ninaweza kufanya yote. Maũndũ mothe. Mambo yote. Nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũhotithagia. Kwa ajili ya yule Mungu huniwezesha. Gwĩka ũguo. Kufanya vile. Ngũrũngĩra haha maandĩko. Basi nikwambie maandiko. Thĩinĩ wa Timotheo wa mbere. Lakini katika Timotheo wa kwanza. 5. Kamwari ka 23. Aya 23. Nigetha hau ũthome wega. Hivyo ndivyo usome vizuri. Tondũ kwambĩte gũkũhe maandĩko thĩinĩ wa Filipi. Kwa sababu nilikupa ile ya Filipi. No rĩu maya ma Timotheo wa mbere. Lakini haya ya Timotheo. 5 mweri wa 23. Ni Timotheo wa kwanza 5:23. Hau nĩho Paulo arĩirie Timotheo. Hapo ndipo Paulo alinenea Timotheo. Akĩmwĩra atigae kũnyua maĩ matheri. Akamwambia usikunywe tu maji tu. Anyuage gatibei. Bali tu wewe unakunywa divai. Nĩ tondũ ũrĩa athĩnagio nĩ nda. Kwa sababu ya vile unasumbuliwa na nda. No nĩ aikaraga akĩrwaraga maita maingĩ. Na vile unakaa ukiwa na magonjwa mengi. Na Afilipi 4. Na Afilipi 4. Mweri wa 13. Aya 13 ile nilikwambia kwanza. Nĩho harĩtie atĩrĩrĩ. Hiyo inasema. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe. Kwamba naweza
yote. Ndio ucio uhotithagia. Kwa sababu ya Kristo aniwezesha. Kwanza ni arokumio. Amen. Ndalilika na ngera na ndio gukoletere maandiko. Na nimesema ndio nikwambie pahali utaenda kusoma vizuri. Ogwani. Kwa hivyo, angekorwo no hote gwika maundu mothe ri. Kama unaweza kufanya mambo yote. Ni tondu uri ukuhotithagia ri. Kwa sababu ya Kristo akuwezesha. No nginya uhoti wake ukorwo thiini wako. Lazima uwezo wake uwe ndani yako. Na nigetha uhoti wake ukorwo thiini waku ri. Na ili uwezo wake uwe ndani yako. No nginya uikare uhatiriirio. Ni lazima uende ukisukumwa. Na moya thiini wa ritwa ria Mwathani. Ninamuomba katika jina la Bwana. Kaikome na muthenya wa umuthi. Usije mkani chukia siku ya leo. Tukenaga muno. Kwa sababu watu tunafurahi sana. Rĩrĩa tũrarĩrio ũhoro wa kwamũkĩra. Wakati tunaambiwa tu kupokea. Na rĩrĩa tũramũrĩrio ũhoro wa irathimo. Na wakati tunaambiwa tu barikiweni. No thiri ĩrĩa ĩhithĩtwo haha rĩ. Ile siri imefichwa kwa hili neno. Ĩrĩtũmaga ũhotage gwĩka maũndũ mothe. Itakuwezesha kufanya yote. Tondũ hinya wa Ngai rĩ. Kwa sababu nguvu za Bwana. Na ũhoti wake rĩ. Na uwezo wake. Atanyĩte kũwĩkĩra thĩinĩ waku. Anatarajia kuifanya ndani yako. yako. No nĩgetha wĩkĩra thĩinĩ waku rĩ. Lakini ndiposa ile uwezo uingie ndani yako. No ũtonye itĩnĩ rĩa gũturio. Lazima upitie katika udhaifu. No nginya ũtonye itĩnĩ rĩa kũhatĩrĩrĩka. Lazima uingie katika udhaifu. Tondũ akĩrĩria Paulo na waramwĩra atĩrĩ. Kwa sababu alimwambia Paulo. Wega wakwa nĩguo kũiganĩte. Neema yangu acha na ikutoshe. Ũhoti wakwa niĩ ta Ngai rĩ. Nazo nguvu zangu kama Mungu. Ũikaraga hau harĩ no hinya. Basi zinakaa pahali kuna. Ũguo rĩrĩa rĩothe arĩ na githĩ itũrona tũrũgamĩte wega na twĩna hinya. Kwa hiyo wakati wote unaona tumesimama hivi. No kaiguaga titahe kaũndũ na kanini gathũku harĩ we rĩ. Na unasikia umetosheka kwa kila jambo. Ngai acũthĩria nĩonaga atĩrĩ. Mungu akitazama anaona. Mũguũ wakwa nĩekũũra. Ya kwamba huyu mtu wangu atapotea. Ũgakora nĩ harehwo kamũigua. Na unakuta kumeletwa mimba kidogo. Na gatorio thĩinĩ wako. Na inakuja inakudunga kidogo. Ũgakora harĩa nda nĩ ĩrakũrĩa makĩria. Unakuta ile tumbo inakuuma sana. No kaigua no ũnyuĩre gatiba-inĩ nĩgetha ĩhorere. Unasikia tu unaweza kunywa divai ndio itulie. Nĩgetha ũhote kumaga rũthiũ ũgatungate. Ili uweze kuondoka uende ukahudumia wengine. Mwathani aroturirikana. Amen. Nĩkĩ gĩatũmire? Ni nini ilifanya? Mahinda marĩa Lazaro arĩ mũrwaru. Wakati Lazaro alipokuwa Na Jesũ agĩtũmanĩrwo na arĩ mũratawe. na Yesu akatumaniwa na alikuwa rafiki. Na arĩkia gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri rĩ. Na wakati alipofikiwa na ujumbe. No yana he mũndũ wakorire Jesũ. Hata kuna pahali mtu alikuta Yesu. Na akĩmwĩra atĩrĩ. Na akamwambia. Ndungata yakwa nĩ ndwaru. Ya kwamba mtumishi wangu ni mgonjwa. Na to nginya ũthiĩ gwakwa. Na sio lazima uje kwangu. Ndĩrenda uge kiugo tu. Na sitaka tu useme neno. Na waiga kiugo rĩ. Ukisema neno. Ndungata yakwa nĩ kũhona. Yule mtumishi wangu atapona. Na nĩma Jesũ ndathire. Na Yesu hakuenda. No waiga kiugo rĩ. Wakati aliposema ndungata nĩ yahonire. Yule mtumishi Nĩkĩ gĩatũmire areherwo riboti ya Lazaro? Ni kwa nini wakati alipoletewa ripoti ya Lazaro mũno. na alikuwa rafiki yake sana. Nĩ angĩoigire kiugo. Akisema neno na Lazaro ahone. Na Lazaro apone. No Jesũ rĩ. Lakini Yesu atita indo oigire kiugo. Wakati wa kusema neno. Na ndathire. Na hakuenda. Na agĩkua ihinda. Na akakaa kwa muda. O nginya Lazaro agĩkua. Mpaka wa Lazaro. O ũrĩa tũthomaga maandĩko-inĩ. Kama vile tunasoma maandiko. Nĩ gĩtũmi nĩkĩ? Kwa nini? Tondũ kwĩ wĩra endaga kũruta gatagatĩ-inĩ ka arĩa Kwa sababu kuna kazi alikuwa anataka kufanya ndani ya wadada. Na he wĩra endaga kũruta gatagatĩ-inĩ ka andũ a itũũra. Na kuna wakati yule alikuwa anataka kufanyia watu. Na he wĩra endaga kũruta thĩinĩ wa bamĩrĩ yao. Na kuna kazi alikuwa anataka kufanyia familia. Na he wĩra endaga kũruta kũrĩ andũ kuma matũũra-inĩ mbalimbali. Na kuna kazi alikuwa anataka kufanyia watu wa jiji hizo. Na nĩkĩo Mwathani onire kwagĩrĩire. Na Bwana akaona kumefaa. Andũ arĩa othe marĩ kũu na Lazaro mũrwaru rĩ. Wale waliokuwa kule hata kama Lazaro alikuwa mgonjwa. Agĩkua ihinda na ndathiĩ. Akachukua muda na hakuenda haraka. Ona faida rĩrĩa athire rĩ. Hata wakati alipoenda kule. Maandĩko matwĩraga atĩrĩ. Maandiko inasema Lazaro nĩ akuĩte. Lazaro alikuwa amekufa. Ona agathikwo. Na alikuwa amezikwa. Ona agakinya itĩna rĩa kũnunga. Na alikuwa ameanza kuoza. No Mwathani etĩkĩrire ũndũ ũcio wĩkĩke nĩkĩ? Ni nini Bwana alikubali hiyo mambo? Na marĩ ndugu na Lazaro. Na alikuwa rafiki sana na Lazaro. Na marĩ ndugu na ariũ a nyina. Na walikuwa rafiki sana na Mariamu na Martha. Ndĩmwĩraga kaingĩ atĩrĩ. Bwana mwambia mara nyingi. Korwo Mwathani nĩ athire kwa Lazaro. Kama Yesu alienda kwa Lazaro. Agĩakorire ariũ a nyina. Angekuta wadada zao. Na hihi mũndũ ũmwe wokĩte gũkĩrora Lazaro wa itũũra. Na labda mtu mmoja ama wawili waliyekuwa kuona Lazaro. Na atuĩke nĩ amũhonia. Na ampoje. Na ũhoti wa Ngai mũnene ndũngĩoneka. Na uwezo wa Mungu ama wa Bwana haukionekana. No kainĩendaga Lazaro nginya akue. Lakini alisubiri mpaka Lazaro akufe. Na athikwo na anunge. Na azikwe na aanze kuoza. Na gũkĩ andũ aingĩ kũu kuomboleza. Na kuja watu wengi maombolezi. Nĩgetha nĩ Mwathani arĩkie gũka. Ili wakati Yesu atakao kuja. Andũ aya rĩ. Hao watu makorwo matonyetio itĩna-inĩ ihathĩrĩrĩku makĩria. wale wameingia kwa
kwa udhaifu fulani. Ndio mwana kaje dada kwa maandiko haya. Na wewe nawaambia wakati nasoma hii maandiko. Ayanyina makiale ya mwadha nini? Dada za Lazaro, Martha na Mary wakati walipokuwa wananenea Yesu, niliona kama gorosi ya usiali. Ninaona roho zao zilikuwa nzito sana. Wale mali ndio ndogo hana hivi. Wala wao wote wawili waliongea kitu kama inafanana. Kama mwadha ni atiriri. Kwa namuuliza Yesu, ungirale woko ole. Kama ungekuwa hapa, hata ngoda ngiraku. Ndugu rafiki yako hangekufa. Halati yara ndio yana mideko. Na hapo wako wanasemezana wakiwa wanacheka. Wala kama tia deketu ole. Japo kuwa maandiko haisemi hivyo. Ndio roho mmoja ni wakali. Lakini tuliambiwa Roho Mtakatifu anatueleza maelezo yote. Atatueleza ukweli wewe. Bali kila ndio wao ole. Kia katika roho. Alege vitwaye eli. Wandugu wale watana wawili. Ni maibu hata mangekuwa Yesu kaunuka. Walikuwa nambeba Yesu vibaya. Ndio wako mrata ni moro wa. Kwa sababu ya kutumaniwa ya Lazaro ni mgonjwa. Akaga kuhiwa akaja shughuli zake. Na akakataa kuja kwa haraka kumponya. Kwa nini mfako wa gari? Lakini kulikuwa na mpango wa Mungu. Ningeza aliyadina mambe mahatiririyo. Hii dada za Lazaro kwanza wafinywe sana. Ni familia hauna we hatiririyo. Na familia ingie katika ule udhaifu. Ona hata mahatiririyo. Na marafiki wote waingie katika ule udhaifu. Ndio mwadhani walioka. Wakati Yesu atakao kuja, uhoti wake ulionekana hadi uweza wa Mungu na nguvu zake zidi. Kwa maana Lazaro waliokilio. Kwa sababu wakati Lazaro alipofufuliwa, wasio injili ile mwingine nayo hapo. Ile injili iliyotoka na wale wote walikuwa kwa ile. Maji neno hoti mwana mwana. Walienda kusema vile uweza wa Yesu. Uko kwa maundu yenyetekagirya Mungu kwa nini? Mambo Mungu uruhusu. Ni maundu yetekagirya magore. Na kuna mambo anakuruhusu ikukute na inikute. Na mageria kuhoerwa atia. Na ukijaribu kuomba namna gani? Makarema. Unashindwa. Ona no koro inapata na pesa fulani. Unaweza kuwa hata na haja sana na pesa fulani. Wako agebia ishio. Na yule mzee wako akose ile pesa. Mtu yako agebia ishio. Bibi yako akose ile pesa. Familia agebia ishio. Familia ikose ile pesa. Ukone mratabu ile ungetegemea age. Ukute rafiki yako hana. Hehe ndikayetika ndio wa mzee. Kuna wakati Mungu anaruhusu vile. Vile ndio ndio utonye tayari muigwa. Ili ile jambo likuingie kama miba. Ngego na hali ya utonya. Na ndipoza aone pahali atawelete uweza wake. Mwana ni roto jidika. Amen. Otugithia ugo tunete guthie tutirihite. Na tukiendelea sasa kutamatisha. Nikwenda kugweta maundu meri. Nataka kutaja mambo mawili. Ndikuririkana ende njirika kuruta na uhoro wa gikombe. Kwa sababu kuna wakati nilifundisha watu juu ya kikombe. Na ngiruta na uhoro wa gikombe. Na nikafundisha juu ya kikombe. Na gikombe kiaragia uhoro wa mathina. Na ile kikombe tunatumia inaongea juu ya shida tunazopitia. Ukithoma wega biu ndio kule Esther ile. Na soma vizuri katika kitabu cha Esther. Sisi leo kwa Biblia hapo moja. Kwa moja kuanzia aya ya 7. Biblia inaga atiriri. Maandiko inasema, Gaiyete muthamaki etia ndo yugainiri yake. Ya kwamba Mungu alikubalia mfalme Ahasuerusu aite watu wengi. Na ndio sio the magitwo na magioka kwa wale watu wakaitwa kwa ile karama ya mfalme. Na mfango ule muthamaki ali naguo ri. Na ile mpango mfalme alikuwa nayo. Kile ndio yameenda kuheo ni. Kile kitu wale watu walitaka kupewa. Nenda kama hiyo dibe ya muthamaki. Walikuwa wanapewa divai ya mfalme. Na maandiko moigaga atiriri. Na maandiko inasema, andũ acio othe makomana kwa muthamaki ri. Wale watu wote waliokutana na mali andũ aingĩ mũno makĩria ri. Na walikuwa watu wengi sana. Muthamaki nĩ athanire. Basi mfalme akiuga andũ acio othe maheo ndibei ya muthamaki. Kila mtu akaamuru apewe divai ya mfalme. No he ũndũ ũmwe athanire. Lakini kuna jambo moja akiuga o mũndũ aherwo gĩkombe gĩake. Akaamuru kila mtu apewe kwa kikombe chake. Na gũtigakorwo gĩkombe kĩhana kĩorio. Na kusije kukawa na kikombe iliyofanana na yule mwingine. Ti andũ erĩ kana atatũ marĩ kuo. Sio watu wawili ama watatu. Ti andũ 12 arĩa ũngĩruta ikombe iria ngaga ndathanie mwe. Sio watu 12 vile unaweza toa vikombe. Maana ndio moimĩte matũũra-inĩ maingĩ na mabũrũri-inĩ make. Ni watu waliokuwa wametoka hata taifa zingine wakaja kule. Ndio yetĩkĩririe kwa muthamaki. Lakini Mungu akakubalia kwa mfalme. Mũkorwo na ikombe nyingĩ tofauti. Kuwe na vikombe nyingi tofauti. Ikombe icio ciarĩ cia dhahabu. Vikombe vilikuwa cia dhahabu. Dhahabu yaragia ũhoro wa Ngai wa Ngai. Na dhahabu inanena juu ya uungu wa Mungu. Na ndibei ĩno nĩ ũraigua nĩ ya muthamaki. Na hii divai ni ya mfalme. Ĩno ĩrenda ĩnyuo nĩ andũ othe. Ili ambayo inataka ikunywe na wageni wote. No gũtirĩ mũndũ ũkũnyua na gĩkombe kĩhana kĩorio. Lakini hakuna atakayekunywa na kikombe kinachofanana na cha Mwathani aratũririkana. Amen. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ. Huwa nawaambia nĩ ũgũkora mũciĩ wĩna thĩna. Unakuta boma hilo na shida. Na ũgakora nginya twana ona nguo iria marekĩra ingĩ nĩ nguo nginya ndaru. Na unakuta hata watoto zile nguo wanavaa zimechakaa. Na ũgakora mahinda ta maya tũrĩ ma Julai. Na unakuta kama hata wakati huu wa msimu wa baridi kama Julai. Twana tũu tũrathiĩ na bara. Wale watoto wanaenda kwa barabara. Na nginya kwĩna heho. Na kuna baridi. Na twana tũu tũtirarwara. Na watoto hawapati magonjwa. Mwathani arokumio. Amen. Mũciĩ ũcio ndũngĩ
ili boma Mungu hawezi kubalia kuwe na kikombe ya magonjwa. Ngai nĩetĩkĩragia gũtonye gĩkombe gĩa kwaga mbia. Lakini Mungu anakubalia kuwe na kikombe ya kukosa pesa. Ũgakorwo na twĩtwa kũnginya tũthuruarĩ matirĩ. Unakuta hata vijana tudogo hata suruali hawana. Ugacoka ũgakora mũciĩ ũngĩ. Lakini unakuta boma lingine Mbeca nĩ nyingĩ biũ. Pesa ni nyingi sana. Ona ciana nginya nguo iragũrĩrwo wega biũ. Na hata watoto wananunua nguo za aina zote. No twana tũtũ tũrathibitari. Lakini hao watoto wote wanadumu wakipelekwa hospitali. Tondũ matingĩtĩkĩrio nao. Kwa sababu nao hawezi kubaliwa. Makorwo matarĩ na gĩkombe kĩao. Wasiwe wakose kikombe chao. Na tondũ Ngai nĩatanyĩte. Na kwa sababu Mungu ametarajia gũtonyia hinya wake thĩinĩ wa kanitha-rĩ. Bila nguvu zake katika kanisa. Mwana na mwarĩ wa ithe witũ. Ndugu na dada. Ndĩrenda gũkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nataka kukujulisha siku ya leo. Wende kana ndwende ndibei ya mũthamaki nĩ ũkũnyua. Usipopenda ama upende divai ya mfalme lazima utakunywa. Amen. Hallelujah. Amen. Ndibei ya mũthamaki nĩ ũkũnyua. Divai ya mfalme lazima utakunywa. Tondũ nĩ mwathani wa wathanĩte. Kwa sababu ni Mungu ameamuru. Na ũkũmenyuĩra. Lakini utakunywia gĩkombe-inĩ kĩa ũngai wa Ngai. Kikombe cha uungu wa Mungu. Hallelujah. Amen. No gũtirĩ mũndũ ũkũnyua. Lakini hakuna atakaye kunywa gĩkombe kĩo gĩothe. Na kikombe cha hatirĩ gwetanĩrĩra. Hapa hakuna kungojea. Andũ arĩkie kũnyua nĩgetha na niĩ njĩkĩrĩrwo. Wewe maliza na kikombe unipatie. O mũndũ ekũreherwo gĩkombe gĩake. Kila mtu analetewa kikombe. Na mũndũ egũkorwo akĩnyuĩra gĩkombe gĩake. Kila mtu atakunywa kikombe chake. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ũrakora ukaigua mũtumia nĩ arakaya nĩ tondũ wa gĩikaro gĩake ũrĩa kĩhana. Unakuta mama analia juu ya makao yake. Mwathani arokwo. Amen. Na nĩ ũrathiĩ ningĩ ũgakora mũthuri nake agĩkaya nĩ tondũ ũrĩa gwake nake kũhana. Hata bwana unakuta analia kwa ajili ya boma yake. Njiguaga gũkĩigua atĩrĩrĩ no ndirĩ ndona. Mimi unasikia watu wakisema na mimi sijawahi ndakinya. Kwa sababu hata mimi sijawahi fika. Kwa ningekinya hapo nani no ndionanie ndikuo. Kwa sababu nikifika hapo naanza kujionyesha hata. Njiguaga gũkĩigua atĩrĩrĩ. Mimi nasikiaga kwa watu wakisema atĩ nĩ mũtumia arenda kũhũra mũthuri-rĩ. Ya kwamba wakati bibi anataka kupiga mzee. Hallelujah. Amen. Atĩ nĩ atanyĩte kũhũra mũthuri. Ati wakati bibi anataka kupiga mzee. Atĩ akoraga mũthuri harĩa arĩ. Ati huwa anaenda pahali mzee. Aringa ngundi-rĩ. Akipiga mzee ngumi. Akaringa rũhu. Anapiga mayowe. Aringa ngundi-rĩ. Akipiga mzee akaringa rũhu. Anapiga mayowe. Wewe ndio makoigaga atĩrĩrĩ. Watu wa ngoma wa jiji wanasema. Acio ndio magĩtũraga na mbara. Ya kwamba unajua hao wanadumu tu na vita. Ndio kũhũra mũtumia. Mzee ndio anapiga bibi yake. Mũndũ araringwo. Lakini mzee ndio anapiga. Mũndũ agekĩra warĩ igũrũ. Anasema kupiga mayowe. Mwathani arokumio. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kuri na athuri. Kuna wazee. Makorwo makĩnyuĩra gĩkombe kĩrĩkũ. Ambao wanakunyuĩria ile kikombe. Sio thĩ tũtakĩnyuĩra kĩrĩ ndani. Sio wote kwa sababu ona ndingĩnyuĩra. Ona gĩgĩaga habu no ndĩkĩũrage. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata ikiwa ya dhahabu naweza kunywa. No wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Lakini ukienda upande ule mwingine. Ũgakora na kuoko mwarĩ wa ithe witũ. Unakuta kuna dada mwingine. Ningĩ atinda nyũmba-inĩ ya Ngai. Labda amekaa siku yote katika na arikĩrĩte mũno wega-inĩ wa Ngai. Na ameingia sana katika uungu. No agĩkinya mũciĩ. Lakini akifika nyumbani. Akora mũthenya nake nyuma kũnyua. Anakuta mzee ametoka kwa pombe. Wakora mũciĩ ũcio nĩ wanjia kĩ? Unakuta yule mzee boma imeanza vita. Ndĩraria ũhoro wa gĩkombe. Na nena juu ya kikombe. O mũndũ aretĩkĩrio anyuĩre gĩkombe gĩake. Kila mtu ako na kikombe yake ya kunywa. Gĩtahanaine na kĩo rĩũngĩ. Isiyofanana na ya mwingine. Na andũ nĩmacũthagĩrĩria mũciĩ mũna. Na watu wanatazama boma fulani. Ũkĩerirĩria ũkoigaga atĩrĩrĩ. Na unaanza kutamani ile boma. Na nĩko ndahikire mũciĩ ta ũrĩa. Unasema na heri ningeolewa kwa ile No boma. reke ngwĩre. Lakini wacha nikwambie. Ũngĩneo gĩkombe kĩa mũciĩ ũcio-rĩ. Ukipewa ile kikombe na kunywa ile boma. Ndũngĩhota gũkĩnyuĩra. Hata huwezi kunywa kwa hiyo boma. Tondũ nĩgĩthimagwo. Kwa sababu ile kikombe. Ndio maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Mbona maandiko inasema? Gũtingĩtĩkĩrio ũrehererio igerio. Hakuwezi kuletwa majaribu. Ũtangĩhota gũtooria. Ambao hauwezi kushinda. Mwathani arokumia. Amen. Ningĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ. Mbona nimekuambia? Ndibei nĩ ũkũnyua. Divai utakunywa. Na gĩtũmi kĩũria ndibei ĩyo-rĩ. Na sababu unywe divai. Tondũ Ngai ena mũbango mwega. Kwa sababu Mungu ana mpango. Agĩtanyĩte gwĩka maũndũ manene kũgerera harĩ. Ametarajia kuenda makubwa. Na hiyo wĩnaguo no ũtuĩre wĩnaguo ndũrĩ ũndũ ũngĩĩkĩra. Na ile huwezi kujifanyia wewe mwenyewe. Nĩkĩ arenda arehe ũhoti wake thĩinĩ waku. Mbona anataka kuleta nguvu ndani yako? Nĩgetha maũndũ manene manjie kuonekana. Ili mambo makuu yaanze Na kuonekana. wale maandĩko matwĩrire atĩrĩ. Na wale maandiko imetuambia. Ihinda rĩa kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ni wakati wa kutosheka na neno la Bwana. Amu harĩa hena ũhinyaru-rĩ. Kwa sababu mahali kuna udhaifu. Nĩ ũhoti wa Ngai wĩigi. Hapo ndio uwezo wa Bwana. Mwathani arokumia. Amen. Kwĩna maũndũ arĩ na ritho itũ ma gũcokeria Ngai ngatho. Kuna mambo ya
kumshukuru Mungu. Mungu Paulo alitie wa maandiko. Vile Paulo alisema katika maandiko. Atinilia kugira maundo ine mauli. Ya kwamba wakati anaopitia yale. Jikuwa kakukena muno. Mimi usikia na furaha. Dami ngetiraga ndio jina ile no. Nikijua napitia kwa ishi. Nigena hali ya mwisho ile. Ili pale mwisho. Watu wamenyo kwa hamwe na. Uwezo wa Bwana uonekane ndani yako. Mwana ni aroto tili. Amen. Unaweza itoa mtu leo ila. Dada alitoa ushuhuda hapa. Jambo na kanisa hili. Na si leo siku araiga atiri. Akasema ni atira kanisa. Ya kwamba hapo anakuja kanisani kwa kakiratu. Kwa sababu ya kukosa kiasi. Na ndio atira kanisa ni kwa kakiratu. Na wakati alipokuwa anakosa kuja kanisani. Mutiageti aliyekuwa tumenya na viatu nyingi. Kuna wadada wengi walikuwa na viatu nyingi. Akana kuongea nywele kiu. Yeye anatumia kikombe ya kukosa kiatu. Ya kukosa kiatu. Binagati la kanisa. Mpaka anakosa kuja kanisani. Mwana ni aroto tena. Amen. Nini mwira kakaigi. Mimi huambia sana. Na ndio kwa onokana na pastor. Wakati tulipookoka na pastor. Kwa tulikuwa madina maige muno. Kwa sababu tulikuwa na shida nyingi. Ni jokagira na uyo shule ungenagia. Huwa narudia ile ushuhuda. Atenderani na kamufuto kamwe. Ya kwamba nilikuwa na trouser moja. Na ile mfuto sio wako urakuone. Na wakati ile trouser ilikuwa inaoshwa. Dekira kinyatha na korabona. Nilikuwa navaa kinyasa. Ukekira kinyatha. Nilikuwa nakavaa kinyasa. Haleluya. Amen. Ndio kakoli aje tamudhuri mwele moshi. Na ninaangalia huku kwa kuomba kama nikutembea. Wao ndio wajezeria kama mbuto yake. Lakini ninakoja ile trouser moja. Na kaija getiki ndio guo. Na Mungu akakubalia hivyo. Na tuliahono kuhindio. Na wakati tulikuwa tumeokoka. Bwana ni aroko mio. Amen. Na niomba mwana ni twagiaji na kanisa tutale muhodhi. Na nilikuwa nawaambia tulikuwa tunaenda kanisa hata bila sadaka. No tumemiranga ijarutaka. Lakini kuna kazi Bwana alifanya. Konyame na mwana ni wao mwana ni waki. Kwa sababu alikuwa anajua siku ya leo. Ndio tutakuwa na dukate ndio tukitungatira kanisa. Ili tuwe na watu. Ndio kwa hiyo kuvione kile. Kwa lazima kufinywa kungeonekana. Nigenda one hakuigirira uhoti wake. Ili waone pahali pa kuweka uwezo wake. Tutukataka na undu wa hinya uhoti Kwa sababu wito. tuhudumi kwa uwezo wetu. Na tutitukataka na undu wa uge wito. Na tuhudumu kwa hekima yetu. Ndio kwihoka twehokaga ucio waku no mutharaba. Lakini tunamtazamia aliye Ni tondu wa kanitha wake. kwa sababu ya kanisa lake. Nigiza kiria tungitumuka twethera ya kanitha. Ili kila tunaweza hudumu kanisani. Ikoro kiumanite na kuri nje. Basi iwe imetoka kwa Mungu. Nikio ni akira gukumbiririo muthi. Kwanza nataka kukuambia siku ya leo. Ona no horo nduria urakuriari. Hata labda kile kinakusumbua. Ndira tu mana ihinda riega ria kuhoya ri. Wakati tulikuwa na wakati mzuri wa No kuomba. roho macio no kuhoya. Labda hiyo ndio ulikuwa unaombea. Na umuthi uyu uri. Na siku ya leo Ndio ni mari ya gatatu. hivyo ndivyo ilikuwa ya Ndio wathi ya roho. katika ulimwengu wa Kuhoya undu ucio kuhoyagira. kuombea hayo Na maneno. ndumiriri ni oka. Lakini ujumbe umekuja. Wega wa Ngai ukuigana. Neema ya Bwana na Bwana ni arokumio. Amen. Tondu hamu hinya ucio haru. Kwa sababu walio na ule udhaifu. Hau niho Ngai ekuiganira. Hapo ndipo Mungu atatosea. Ugo gikombe ari na githe witu kiho. Kwa hivyo kikombe ile itakuja. Na o mundu rita riake ria Na kunyuira. kila mtu atakunywa kikombe chake. Tindo ingituma uikare wega. Sio tu mali inaweza kufanya ukae vizuri. Ndaya uhoro wa andu eri na ni arata itu muno na pasi. Nilikuwa naambiwa juu ya rafiki zetu na Na pastor. ni ndu mena mbeca nyingi Na ni muno. watu wako na mali nyingi sana. Itia haku ugutika kwanja gutugi. Sio wa huku karibu kwa Mena mbeca nyingi muno. Tafuta ni akina. Na ni arata itu. Wako na mali nyingi na ni No mundu ratu wage uhoro tondu murata witu. Lakini wewe alikuwa anatuambia ile. Aratwiraga andu acio eri mena thina mwingi muno. Alikuwa anatuambia wale watu wako na Na shida. andu maragomanite. Kwa pahali walikuwa Yani na ngari nyingi. pahali walikuwa wamekutana wako na ngari nyingi sana. Mena manyumba maingi ma ngoroba. Wako na manyumba za ghorofa. Bengi mbeca mena nyingi. Pesa wako na nyingi. No ciana ciao ri. Lakini watoto wao Nĩ ciurio mitaro-inĩ ndio wanachukuliwa kwa mitaro. makĩnyua njohi. Kuna kunywa wanalala kwa mitaro. Wakora ciana icio rĩ Ukikuta wale watoto nginya nguo iria mehumbĩte mpaka zile nguo wale watoto wanavaa. ũkarigagwo kana ũyũ nĩ mwana wa Unashindwa kama huyu ni mtoto wa yule tajiri. Mwathani arokuga. Amen. Kũu thĩna wa mbia gũtirĩ, Huko mali wako na nyingi, thĩna wa ngari gũtirĩ, shida ya gari hawana, manyũmba nĩ maingĩ mũno ma ngoroba wako na nyumba gũkomborithia, za kukodisha, no nĩ maranyua gĩkombe. lakini wanakunywa kikombe ya watoto wao, Ono kunywa pombe na kuwasumbua. Kwa Haleluya. Mungu amekubalia ile kikombe. Nĩgetha onao mathuithio itĩna rĩna Ili nao wafunuliwe Mungu. mage kuona indo icio ciao Wasije sasa wakaona ile mali yao. matonye hinya-inĩ ũrĩa waciara Waingie katika ule udhaifu wao. nĩgetha Ngai one ha kũingĩrĩra Ili ũhotani Mungu aone pahali pa kuwekelea hano hangĩ ũngĩrehwo uwezo wake. tiga harĩa ũhinyaru-inĩ. Kwa sababu hakuna pahali pengine Hapana. ile uwezo unaweza. Rĩu nangĩkorwo itũũra-inĩ kwarĩtio maũndũ matiganĩte magũkoniĩ Kwa hiyo hata kama jiji yenu mmesemwa sana. Paulo harĩa araria koiga atĩrĩ Paulo pale ananena anasema nĩngenaga mũno ya kwamba na
Nafurahi sana wakati naletewa mambo ya kufanya nipungukiwe na nguvu, nikijua ya kwamba uwezo wa Mungu unakuwa pamoja na kwa hiyo kuna mambo mengi inastahili uignore. Amen. Ili uwezo wa Mungu uone pale na uwezo wa Mungu ukipata pale pa kutumia, basi utaona mambo makuu vile itakuwa katika jina la Yesu Kristo. Waacha kutazama dada, kwa sababu ile kikombe anakunywa sio yako, na ile wewe unakunywa sio ya ndugu. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna wakati tuliishi na bibi yangu na tulikuwa tunakaa hata bila chakula wakati mwingine, na ndiposa nikusema kujua wakati wa Mungu ni mgani. Na wakati mwenyewe tulikuwa tunakaa bila chakula na tumelala bila chakula, na kuambii baba na mama tuna shida. Na wakati baba na mama yangu alikuwa anasema sijaona moshi kwa ile nyumba, anakuja kwangu nasema watu hawako na chakula mchana na wamelala hivyo bila chakula. Alikuwa anaenda anaambia baba yangu, kwa sababu kuna kazi tulikuwa tunafanyiwa ili uwezo wa Bwana uweze kupata pale pa kutumia. Na wakati baba yetu alikuwa anaambiwa wale hawana chakula, alikuwa anasema wamelala hivyo kwa nini? Na vile walikuwa wanacheka kuko jioni, tunacheka hata bila chakula. Tunacheka hata tukikosa chakula. Amen. Mungu alikuwa anafanya haya mambo kwa nini? Kwa sababu maandiko imetuambia ya kwamba uweza wake unatoshea palipo udhaifu. Kama hatukuvumilia wakati ule kusimama mbele ya watu wa Mungu kama siku ya leo, hakungetimia. Wakati tulipookoka wakati tulipookoka tuliokoka na pastor siku moja, na hatukuwa tumeambiana tuende tukaokoke. Lakini wakati tulipoenda kesha tupewe funguo na wake wetu tuende nyumbani kwa hao walikuwa kwa ile kesha, ndiposa Mungu akaninenea kaniambia siku ya kuokoka ni leo, na mimi nikanenewa kwa njia yangu. Na huwa natoa ushuhuda na tuliombewa na mtumishi wa Mungu pale, lakini tulikuwa walevi sana, na hakuwa aliyekuwa anajua yule mwingine anaombewa. Amen. Tulipoondoka pale tulienda kazi kule Dagoretti. Na mnajua ile kazi ya kuingiza ng'ombe kule kwa vichinjio, na kule kuna matusi ile kali kabisa, na kutumia vitu vingine mbaya kabisa. Lakini Mungu akaona tuende tukafanye kazi kule. Bado kuna kazi Mungu alikuwa anataka kufanya. Kulikuwa kuna neno matusi mengi sana, na alikuwa anatumia vitu nyingi ili ashuma ngano. Lakini kuna ile kazi Mungu alikuwa anatufanyia, na nyumaye basi tukawa usaidizi kwa watu. Kwa hivyo dada, ile njia unapitia na ile kikombe umeletewa ukunywe, nasema neno la unabii. Sasa hata kusumbuka na kwa sababu udhaifu wako. Usije ukajilaumu, na usije ukadharau ndugu na wadada, ama uwachukie. Kuna njia Mungu
kuwa na fungu. Ona mundu na besha na musiaranirwo na hata dada ama ndugu yako akiwa na mali akagirio murigo kwako kakuhekea Mungu anamkoseza mzigo gĩgĩtũmi kĩa Ngai ukiwa na sababu ya Bwana utigae kũrigana nake ili usije ukamtegemea peke yako. Mungu akuonyeshe kumtegemea yeye mwenyewe. Ndio hivyo ikombe isitike-hana. Ndipo mnasikia hii kikombe haiwezi fanana. Mungu alinywa ile kikombe. Kwa sababu kila mtu ako na kikombe chake. Bwana sifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Hey, tukolia nitũimagara thabarĩ nyingĩ mũno gũthiĩ Injili. Wakati tulikuwa kule tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunaenda safari nyingi kwa Injili. Na ninakumbuka ndoya kanisa niye kuma haha. Nilikuwa nachukua ile Nissan ya kanisa. Ndio ekuete andũ hĩndĩ ya kuagana igana 18. Ilikuwa inabeba watu 18. Ikaiyũrĩra andũ hai 18. Na nilikuwa naiendesha ikiwa na watu 18. Ndio yeye mwenyewe uko na moko makwa. Ninaichukua na mikono yangu. Kuma haha ngamitwara nginya Mombasa. Mpaka ninaipeleka mpaka Mombasa. Tukienda Injili kule. Ndoya kanisa ni kuma haha. Nilikuwa nachukua ile Nissan kutoka hapo. Ndio na kisisi uko kuona kadua the neto. Nikiangalia kwa side mirror driving mirror na watu wamelala. Na ninakuta ni mimi tu driver ni. Tukakinya Arusha. Tulikuwa tunaenda Arusha hivi. Tukiangalia kigo kianga. Tukienda Injili. Ajabeno wale. Na mimi akaba wale mwa ikaraje hapo mkuu. Ni mimi nilikuwa ninaketi pale. Na hiyo ndio nakakwagiririo. Na wakati wa Mungu alikuwa anaona ni. Ofu na kwa mwenye omothe. Kwa hiyo nao siku ya leo. Akajolia ndekete kugura ngari niki. Usiniulize. Kono hiko ni kinga. Kwa sababu wakati mimi ndio kwa sababu kila jambo linafika kwa wakati wake. Kwanza unaona ile kikombe unakutia. Usije ukawa na shida nyingi. Nimalize na mambo hiyo ya kikombe. Mungu aliona kunafaa. Katika kitabu cha Mwanzo 44. Wakati Mungu alifikisha wakati. Kwa sababu wale waliozaliwa pamoja na Yesu. Tunasoma maandiko tunaona walikuwa wanaenda Misri. Na walikuwa wanaenda wanamkuta ni mkubwa kule. Lakini hawakuwa wanamjua. Wananunua chakula. Akishanunua chakula. Kwa sababu Yusufu alikuwa anawajua. Na mjue walikuwa wamemuuza akawe mtumwa kule. Na hakuna wao waliyekuwa na fikira ya kwamba watakutana tena. Lakini wakati walipoenda mara ya kwanza kununua chakula Yusufu akawaona na akawatambua. Kasema wauziwe chakula. Na walipouziwa chakula ile pesa walipeana. Yusufu akasema ifichwe irudishwe kwa ile. Wakati walipofika kwao. Wakati walipofungua ile chakula. Wakakuta ile pesa walichukua. Yusufu alikuwa anawajua. Lakini hawakuwa wanamjua. Na wakachukua kuchukua chakula tena. Amen. Ili usije ukasumbuka sana kwa ajili ya kikombe. Nini nikwambia ukipewa boma ya ndugu ama dada. Uwezi fikisha wiki moja kabla hujatoka kwa sababu ya yale dada labda anapitia. Lakini wewe unaona kama uko na shida. Lakini wakati Mungu alifikisha wakati kwa sababu Yusufu alikuwa anaenda pole. Na hakuwa mtu wa majivuno. Na hiyo ndio kazi Bwana anafanya katika kanisa. Kwa sababu unaweza jiuliza. Ijapokuwa pasa anasema hivyo. Mimi niko na shida miaka mingi. Lakini nakwambia siku ya leo imefika. Ili neema ya Bwana ikutoshe. Na Mungu akufundishe kufanya maneno kwa nguvu zake. Wakati ilipofika Yusufu ajidhihirishe kwa wale wa ndugu zake. Walinunua chakula na akaamuru gikombe giake kiria nyumagira ile kikombe alikuwa yake anatumia divai hikirwo heka mwana karia maciara iwekwe katika gunia ya yule waliozaliwa naye. Yusufu maciaritwo mari kwa sababu Yusufu alikuwa wawili, mwene na Benjamin, mwenyewe na ndugu yake Benjamin, lakini wale wengine wote 10 walikuwa wakiwa kikombe gikirwo ikonie ile akamwana akasema ile kikombe chake chiwekwe kwa hiyo muno thoni muoi. Sitaki kunena sana kwa sababu ndio kinya mashirete na ile kule ya Juda
itha na vile walikuwa wameongea na baba yake magire tio guthii na kamwana gake gwetwo Benjamin na baba yake Yakobo alikuwa Benjamin wala wale walikuwa na wapia kuega kana uri onge muru wa nyina ni ati sasa mnataka muende na huyu na yule ndugu yake kana kokakagidere na ko mnataka muende na yeye akakufia na huko na wakakimwira ati na wanamwambia ucio munene wa idio ya yule mtu ambaye anatupa chakula yule mkubwa ana matirabe ya Yusuf kwa sababu hapo anajua ile ukali ndege alituambia na wakati ule mwingine mnatwanga huko na kamwana kaugai tugeta kwa Benjamin msipokuja na Benjamin na kumuna tusikamuna na hata kuniona hamtaniona ndio tutikende na chakula hamtapewa umaki ni hivyo magedi na kabeja kwa hivyo Yakobo akawaachilia Benjamin waende naye Yusuf alile Benjamin na wakati Yusufu alipomtambua Benjamin akamenya na akajua wakati umefika ya kujijulisha kwa watu bora na moyo ile itohiko ni ndugu na dada siku imefika nenda kanisa utigere kunyara wakati umefika ili kanisa liwache kudharauliwa lipewe kuu na mamlaka tumeshagido mwana kole acha sio kutafuta mali na huko nje roho mwe bwana aliyo lakini Roho Mtakatifu alinenea hapo ndio pole yako hiletu huduma yako hata utajiri uliofika kule kwa mataifa italetwa kanisani wakati umefika wakati huu agiathana mekererwo ngano wega akaamuru wawekewe ngano kwa magunia zao akiuga gikombe giake gikirwo akasema kikombe chake kiweko kwa gunia ine kama mwanekero gwetwo gunia Benjamin akakihona ndamenye na gunia ikafungwa na hawakukiona gikombe kilionyua ndipo hata wewe ile kikombe unakunywia kwenda kwako sio kwenda ndio wana mundu atuletia mazu yake hoya thina kuna mtu anapiga maombi nago taiga yule Mungu niletee shida no ni damu hili kerekanwe mwenyi lakini niliwapa ndio utengera ni ndo amahi mfano mfupi wala wana mundu alikuwa hata vitu na pasta na kuna mzee alikuwa ni rafiki yetu sana na maana hapa juu alikuwa tajiri na miaka mingi hakuwa na miaka mingi wala kile ni Mungu amen mtu ali na biashara na gari alikuwa na pesa na mali haleluya amen ndio kwa kijina hadu lakini ilifika pale agedhiero lile rwali akaenda kule nyika ya Liu enda megwe akiwa na mishale na itimo na mkuki na kiaja kuganda na akaanza kupiga mayowe haleluya amen akiligilia kubiwe la igweka akaanza kupiga mayowe hata makiaja kuma megoda ine watu akaanza kutoka kwenda ndigeza makore mudhulia wenga apundeki ili wakajue shida ni nini na ndio maki bila hale wewe wakati walipofika kwake dakika katungapo akaendelea kupiga mayowe akiuliona kimraide ito kiugirea buo akapiga mzee kwa nini unapiga mayowe akaja kugire kakerera akaanza kulia tu akiuliona kwa jibu anga wewe akasema nikusikia nasikia nikiondoka na megwe na itimu ndio nimekuja na mikuki na atinigenda nona neno shode ora nitafute shida na umaskini ni umalize point ya kwa yumalize point yangu ndio waambia kujua kialio huyo ndio nilisikia wa kwanza akiomba shida ama akitafuta shida mahali iko ubwo gikombe ninga yumenyaga nikirikuria kwa hivyo kikombe ni Mungu anajua ni gani kitawekwa kwa dunia yako shiki mu makunia ine wakati kikombe kilipowekwa kwa dunia basi wakaambiwa aende no ndani akirwo lakini mkubwa akaambiwa makini hali amego kinyani wakienda mbali kidogo umakinye uwafikie ndio yale mwanamenya kikombe hali gikiri si unajua askari walikuwa wanajua kikombe pale ndio homo theru kinya today wala hata leo ndio kikombe kidogo anajua ile kikombe unakunywa kunitwa kimenya kikombe kile koleto anajua ile kikombe unakunywa na ndio kutumana atomane lakini leo ni kutumana ametumana ndio kinyerwo ili ufikiwe ndio kuhodorwo ili urudishwe na kumenyana na kana ndipo munduane na wana ya roku amen makinyerwo wakati walipofikiwa makironi kige gutuma mulihe wega nao kwa kawaida kwa nini mmelipa uzuri na ubaya ile kwa mudhamaki na mukazi simulilala kwa mfalme mkekula githe mutiekereirwo ngidangano owe na si mmewekewa chakula nikige gutuma muiye gikombe kwa nini mmeiba kikombe chake kile anatumia mukoro akiuga ati yule alikuwa mkubwa akasema tuliandweka hakika sisi ni watu wazuri tuliandwapata na sisi ni watu wa maana ona lilia twathire kwa kinya musie na hata wakati tulienda mpaka kwa pesa ikoni ya ine na tukakuta pesa hizo tukire na hizo tokisho si tulikuja nazo tukarudi tuliandweka kwa hivyo sisi ni watu wazuri tukwenda atiri tunataka tu iduothe tondu twi haha sisi kwa hao tuko hapa makunia maya mothe maro hizi kunia zote zifunguliwe na ule mukuru ena gikombe kiura na yule ile kikombe itakutwa
ndani ya dunia. Ahundurwa thia gatuike gomba. Basi arudishwe awe mateka na utumwa. Ona kuragwa tuika wa gweka kama ni kuuawa agwawe. Nikio tagire gutengera gokiaria. Na ndiposa usije ukanena kwa haraka. Gutengera gokiaria. Usije ukanena kunena kwa haraka. Hata kuhengeza wewe mwenyewe. Wala unaweza jichanganya wewe mwenyewe. Ule Daudi atengerire kwani. Vile Daudi alikimbia kunena. Ndiye kwa nilwa kirwa he mundu. Wakati aliambiwa kuna mtu. Urathire na ngeni. Abasi alikuwa na wageni. Na indo nyingi muno. Na hapo na mali nyingi. No aratengerire kwa muthiri. Lakini aliingia kwa maskini. Ara akakondwa rani na akachukua kondoo moja. Aradi guthinjira. Akachinjia wageni. Akiturwo. Daudi akawa na uchungu. Na akasema yule mtu anastahili auawe. Akaambiwa na nabii Nathan ni wewe. Kwa sababu haleluya amechukua bila kuandia maundu. Usije ukaongea kwa haraka. Tilo ndo na ngajole ya mukuru ikonia likehingoro. Basi magunia yakafunguliwa. Akioneka kikombe hati. Na ukaonekana kwanza. Maandiko muiga kama magethia makehingora kwa maandiko inasema yale magunia yakafunguliwa. Ina makirekeria hali ya hebeja. Ono muthi uyu wale. Tondu ono muthi uyu. Kwa sababu hata siku ya leo. Kaida nina mata na kimwili giki. Mungu ana haja na mwili huu. Kiria ena mata na kioli. Kiria ako na haja nayo. Kaka gacokire guciarwo thutha. Yule aliyezaliwa ndani. Uguo Ngai agitikiria gikombe gikirwo hebeja. Kwa hivyo Mungu akakubalia kikombe iwe katika gunia ya Benjamin. Wakati gunia ya Benjamin ilipofunguliwa, basi kikombe kikapatikana pale. Mpaka Benjamin hakuwa anajua kuna kikombe pale. Amen. Sasa kwa sababu alikuwa amejihukumu, basi wote yule alikuwa ameimba kukasemekana arudishwe. Atoshio make mata wakawa na ona makiligoni amajiuga na wakashindwa watasema nini. Ajuda na liube ni makiligoni ainokali na liube wakashindwa. Mungu yekwera ile atia. Ataenda kumwambia kwamba mtoto alienda wapi. Muthenya wake kombe na wakija mwisho. Siku ya kikombe imefika mwisho. Na heto mambo turali. Na kuna mambo ambayo yataenda kuisha. Ndio wale tu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Na tugetekere kuigwa thoni. Na msije ukawa na haya. Nigetha ugie na muthenya wako rugama. Ili mche na uwe na siku ya kurudi hapo. Adiliye Ngai tondu ulieke. Ili ukamshukuru Mungu kwa ajili ya vile amefanya. Timweteo sio kujivuna. Wewe itwaro ingine atiraka ndio kwa kakira. Lakini dada alisema alikuwa anakosa kuja kanisa kwa kukosa viatu na nyingi. Akasema kuna viatu nyingi sana. Haleluya. Amen. Amubutoka kwa kahura mugeka mu. Wakati nilikuwa na trouser moja, ndiagite nibutoke. Sasa niko na nyingi. Nitondo etagwo Ngai. Kwa sababu yeye ni Mungu. Mahinda manene mahondoli wale. Wakati aliporudishwa Misri, magenda kwa Yusufu le. Wakirudi kwa Yusufu, matiamenya ngoja kugoikara. Hawakuwa wanajua kutafuta. Matiamenya gaitwirole kwa Hanani. Na hawakuwa wanajua na matiamenya ngoja magadi kwera ive. Na hawakuwa wanajua ataenda kumwambia Yakobo nini. No ndio ni Ngai ava. Lakini wakati ndio Mungu alikuwa amepanga. Yenda ndo alimakuheririe Yusufu. Ili wakaribie Yusufu. Na maana ndio nyumba yake. Na wakati walipopeleka kwa Yusufu akihatirika ngoro-ini yake. Yusufu akawa na huzuni nyingi sana. Aruna murwanyiro na masiarirwo na. Akiangalia Benjamin yule waliyezaliwa na mama mmoja. Na kiugandu wothe marutuoja. Akasema watu wote waangalie. Akikuwa na andu acio ao. Akawachwa tu na wale. Na kirira kiriro kiari kinene. Na akalia kilio kikubwa. Na akicoka akimahemberia. Alafu akawakupatia. Akimera ni Yusufu. Akamwambia ni mimi Yusufu mliyeuza. Mwathani arote. Mwathani arote. Hivi ni Yusufu aliyemwendirie. Yeye akamwambia mimi ndio Yusufu mliyeuza. Na mtikae kweshokia. Na msije mkajiraumu. Kwa sababu ni Mungu alinileta huku. Nigetha njuke thonde kaje kuria mugai. Ili nikuje niandae pale mtakuja kukaa. Mungu anakupitishia hiyo njia. Mungu amekupitishia hiyo njia. Nigetha athagathaga. Ili aandae. Hali ya uhoti wake uguikara. Pahali uwezo wake utakaa. Nigetha kigongona giki kihande. Ili madhabahu hii isimame. Nigetha matura maitu mehande. Ili jiji zetu zisimame. Na nigetha family cianyu cia. Na hata bomba na familia zetu zisimame. Na kuma muthenya wa umuthi. Na siku ya leo. Kwina maundu megucenjia. Kuna mambo yatabadilika. Ile vitu ndahena na. Kwa sababu Bwana anena. Na rangi ya maida hivi. Na anena kweli ule ulio mbele. Huko kikombe nikio kiahuthirirwo. Kwa hiyo ile kikombe ndio ilitumika. Kama wale mahondorwo. Watu wale warudishwe. Na mokite rimwe maita meri. Hata kama walikuwa wamekuja mara nyingi. Makane ndio ndio Yusufu matimumenye. Na walikuwa wamepewa mali na wasimjue. Kikombe kiahutiki. Kikombe ndio haikuwa imetumika. Ndio kikombe kiahutiki. Lakini wakati kikombe ilitumika, Yusufu akialia na matimu. basi Yusufu akajiingiza haule. Na kutoka hapo na wao wajile hao shida yao ikaisha. Mtile tu wala hiyo mogesho. Kama mtaenda mgeuke kwa hiyo mogere hapa. Taenda mulete baba yetu. Leo mwoke mwikale moko ile igora hapo. Kae kulio na chakula. Muli yake na munyuage. Ule na munyu.
sababu na hiyo